Alright, ndani ya nyumba tena isho boy Singano, top man selector Singano DJ mtoto boka, anasomeka vyema kabisa kupitia namba za simu hizo hapo juu ya screen yako, nadhani utakuwa umenisoma. Hiyo ni kwa ajili ya mawasiliano, kwa ajili ya kazi na sio mambo mengine. Basi utapiga kwa ajili ya kazi na sio upanganga. Nadhani tutakuwa tumeweka nda sawa kabisa, mimi na wewe mpenzi mtazamaji. Ni katika utaratibu wa kuelekea nafasi nzuri kabisa, nafasi adhimu, nafasi ya 34. Unaambiwa bwana kijiji bila wazee ni uuni, nami nakubali, ila sio wazee wote wana busara, sababu wengine ni wajinga alafu wamezeeka. Muona mambo. Kwa hiyo nataka uzingatie basi. Haya baba, na kelele za chura zimtishi mamba kunywa maji. Hakika nakwambia hata nikasema mtuamini nawaambia. Hatimaye basi ni katika utaratibu wa kuelekea nafasi ya 34, kitu kinaitwa the last warrior. Mpenzi mtazamaji, weji andaye vute siti kaa kitako, mwite na jirani yako, mwambie the last warrior is on air. Right here we do better man, we do good man. Okay, twende kazi bablai. Hii hapa nafasi ya zimu kabisa, nafasi ya 34, na kuletea bila chuki, yani kiro safi, amna tatizo bablai. We are together. Yeah, together of the one. Yeah, obrigado. Turn the cars. Alright. Ndani nyumba tena. Ni kama kawize kama dawa. You already want to know what it is. Ni marlanya stinga tenga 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 no panganga. Right here over here. Ndani nyumba tena. Tunakamatia hapa kali ya kitaa. Inaitwa the last warrior. Ni utaratibu wa kuelekea nafasi ya 34. Ni kama ada, kwanza tunapita na trailer, alafu tutasonga mbele pale tulipoishia. Mpenzi mtazamaji, nikukumbushe basi pale tulipoishia ni Kisanga. Yaani kwamba mtaalamu ambaye anaitwa Chiko alijeruhiwa na silaha alafu akawa anaanguka katika bonde. Wewe unajua atangukia wapi afu atapona je? Sasa hicho ni kitendawili, tega alafu tegua mwenyewe. Au sio? Unaambiwa fumbo mfumbie mjinga, mwerevu tu mweza. Ni kizaza ndani ya nyumba kama kaweze kama dawa. Niko na Musa studio, tunazidi kupiga bao. Chali wangu wa nguvu kabisa huyu hapa, mtaalamu wa faida, mtaalamu wa ukwe. Se, tuko naye ndani ya nyumba. Tunapiga bao na hiyo nafasi ya 34, the last warrior. Alright baba, salama kakusokozwa. Ilo, ilo, kizaza, cheki mambo haya. Sir, sir, walimtoboa baba. Salama kakona serereka uko korongoni. Kizaza, wana mambo haya. Sir, hii nafasi ya 34, the last of your baba. Tazamie mambo hapo, ni kizaza. Alafu atala mwezi wa mini, ndoma ni kwambia na wajua. Haa, ni wale wataalamu ambao ni marafiki wake na mtaalamu anaitwa Shifo. Wakajua wamemaliza kazi. Huku kwa mzee mzima ambaye anaitwa Tianjuang, anasema hakikisha kwamba mwanangu anarudi salama nyumbani, lakini hajapata habari kuhusiana na mwanaye. Mwanaye hali yake ni mbaya. Nakumbuka pia mtaalamu waziri wa ulinzi alishaleta oda. Sasa amesema kwamba kuna uhasama kati yao na raia, kwa hiyo lazima waanzishe mapambano ambayo ni aluta continue, yani mapambano yanaendelea kila siku. Vipi Chiko hajarudi hadi sasa hivi? Ndio taarifa ambazo inakuja hapa kwa mzee. Mzee anasema hakikisha kwamba Chiko anarudi. Hebu kamtazame huko ambapo amefikia. Lakini mheshimiwa, inaonekana wazi kijana wako hayuko mbali na hapa. Haya, hebu kamtazame huko ambapo yupo. Taalamu alitumwa yule bonge askari. Mzee amekaa hapa anatafakari kuhusiana na mambo ambayo yamejiri wakati wa leo. Kweli yanashangaza. Hatimaye basi wana kijiji wa Parangulo walirudi ndani ya kijiji chao, wakina Shifu, wakina mzee mzima Shila Chani, na mzee mzima Changlong, babake na binti ambaye anaitwa Usha. Ambe kwa sasa tushia kombo watu wetu ambao ni muhimu. Lakini mzee mzima Shilana ambia bado
mambo ni magumu. Uongozi siku zote unahitaji uwe na moyo wa kutafakari kabla ya kutenda. Ambe lakini tumeshatenda kitu kizuri ambacho kinapendeza. Wewe mwenyewe shahidi. Shifo mwanangu. Haya maisha yana mambo mengi ambayo siyajua. Tazama katika kundi ambalo tuko hapa. Huwezi jua wengine ni wasaliti. Lakini sina maana kwamba kuna wasaliti hapa. Ila wengine wanaweza kuwa ni wasaliti. Kwa siku zote kiongozi mzuri lazima asikilize maamuzi ya watu wote. Na awe anafanya judgment ambayo ni ya uhakika. Yaani akitoa maamuzi atoa maamuzi sahihi. Lakini mzee anamwambia kwamba haiwezekani. Sasa binti anamwambia sasa unagomba nini? Kitu gani ambacho hakiwezekani? Jamani si sawa. Uongozi mzuri si ndio unahitaji mambo kama hayo. Shifuwe ndo kiongozi lakini hataki. Anaambia kwamba sio kwamba uongozi ni mzigo. Uongozi hata siku moja sio mzigo. Ni katika hali ya kutumikia watu ambao wanakukubali. Unajua watu kama wamekukubali wewe mwenyewe wakakuchagua, lazima watumikie. Sio swala la kuogopa na kuanza kutetemeka, oh itakuwaje sijui nini. Siku zote nakushauri, kama utakuwa ni kiongozi, kuwa ni kiongozi ambaye unasimamia haki. Usipendelee wala usibague. Kwa sababu kiongozi ni kama vile anakuwa ana dini. Kwa sababu anasimamia uongozi. Ijapokuwa katika imani yako utakuwa na dini yako, lakini kweli ni tofauti. Kwa hiyo Shifu natakiwa uzingatie mwenetu. Hicho ndio kitu muhimu ambacho kilichopo. Kwa sasa tunajipanga kwa ajili ya kukabiliana na kikosi chochote ambacho kitakuja. Ambelo ndio jambo sahihi, lazima tupambane. Watu sawa sawa. Lakini kuna taarifa zinakuja hapa, kuna tatizo. Tatizo limekuja kwamba kuna mtu ameokotwa amekufa. Sasa ilibidi wakamtazame ni nani. Je, ni Chiko? Sasa hawa walikuja kuzunguka hiyo maiti ya mtu ambaye amepoteza maisha. Huwezi amini ni yule daktari ase. Kila mtu ilimhuzunisha ile swala. Ni swala ambalo kila mtu lilimuingia katika moyo wake na likamnyima amani. Anaulizwa mmokota wapi, anasema ni mmokota tu kwenye kamsitu. Alikuwa amejilalia amejifia tayari. Lakini sasa wataalamu ambao ndio wamefanya mauaji hapa hapa wako. Sasa kitu ambacho wanamwambia Shifu, wanamwambia kwamba inawezekana huu ni uhasama kutoka kwa mtaalamu Chiko. Anasema kama ndo Chiko kafanya kitu kama hichi, hatutamwachai. Haya maiti ikafunikwa vyema kwa ajili ya kufanyia utaratibu wa mazishi. Wakatoa heshima zao za mwisho kwa kuinamisha vichwa. Lakini wataalamu ambao wamemuua mzee hawa hapa, huyu jamaa hapa na mwenzake huyo bonge, ndio wamefanya mauaji. Haya sasa wameingia huko katika msitu na mtafuta kamanda. Wanamuita kamanda. Yaani kamanda ambaye anatafutwa hapa ni Shifo, ni Chiko. Kamanda. Mtaalamu katika kutembea tembea kaona damu. Ambe mheshimiwa, hapa kuna damu. Haraka haraka bonge alifika. Damu kweli iko hapo. Kugusa hii damu bado mbona na mbichi mbichi. Twende mbele. Mtaalamu anamrusha watu waende mbele. Haya anazidi kusogea, anafuata matone ya damu. Hiyo michirichichirizi kama matone ya damu anayafuatilia mtaalamu. Huwezi amini, anakutana na baji ambayo ni cheo cha mtaalamu anaitwa Chiko. Kamanda! Mtaalamu aliita kwa machungu kamanda, ina maana kwamba amejua amempoteza kamanda. Lakini mtaalamu Chiko hatujamuona. Babake na Chiko mpaka nyakati za usiku bado hajalala. Anasubiria kumuona mwanae. Huyu ndo mtaalamu General Chang Juang. Anasubiria kukutana na kijana wake ambaye anampenda mno. Utakao uamini. Wakati huo kamanda bonge anakuja, analeta habari. Mheshimiwa. Amen, nini ambacho umekutana nacho? Mtaalamu anashangaa katika mkono wake. Niambie nini? Na maana kwamba kijana wako hayuko tena katika ulimwengu. Alimuonyesha baji ya mwanae. Mtaalamu alikuwa na nyota tatu. Mzee kuona hichi kitu ilimshangaza. Tayari makamanda wengine wakashtuka. Ni kizaza. Mzee kwanza akatupa hiyo stuli huko, stuli kigoda.
Je, kamkamata ubonge. Zainard, niambie mwanangu kimemkuta nini? Mheshimiwa, katika utaratibu wa kumtafuta tumekuta katika pori. Je, mtaalamu akaanza kuishiwa nguvu eti mtoto wake, eti mtoto anauma. Je, nyie msio na watoto, je, sijui mnafanyaje yani? Kizaza. Ila poleni, kupata ni majaliwa, si ndio? Mtaalamu limuuma sana. Mtaalamu limuuma sana. Kuhusiana na mtoto wake, yani mtoto wake wa pekee kamanda. Si anampoteza kamanda mwenye nyota tatu. Yeye kama general limuuma sana, tena hususan ni mtoto wake. Mtaalamu akaanza kutembea anaelekea mbele, yani anashangaa. Che, wakati huo mvua inapiga. Che, ilimuuma sana kamanda mzee mzima General Chan Juang. Aliita kwa kelele chiku. Yaani hiyo ni ya machungu. Alimuita mwanaye kwa machungu mno. Lakini mwanaye akuitika kule ambapo yuko. Aisha, ni kizaza. Sijui ni aina gani ya vipepeo hivi. Huku Tanzania sijui kuona. Hamna taratibu. Wataalamu wako katika mazishi sasa ya yule mzee ambaye ni daktari ambaye alikuwa pia ni mfoma wao, aliwasaidia hata katika mambo ya silaha. Wakati wanafanya mazishi, huyu mtaalamu anaambia utafanyaje baada ya hili? Kama umeshajua adui yako ni nani? Anaambia sikiliza, usihamasishi kitu cha kufanyika aliyakuwa hatujajua nani amehusika. Anaambia sinajulikana Nchiko. Kwani kuna mwingine ambaye amefanya kitu kama hichi? Lazima atafutwe. Au unafikiriaje kwamba mzee ameenda tu hivi pasina kuwa na hatia alafu tusahau? Nataka tumtafute mtu ambaye amehusika na mauaji yake, au unasemaje raia? Hilo ndio jambo la pekee ambalo limebakia. Aambia kweli kabisa, watafutwe wauaji. Wauaji ndio wao wawili, afu unasema watafutwe wauaji? Sasa yani kuna watu wengine ni wanafiki kizaza. Mtaalamu anasema hamna shida, tutajipanga na tulifanyie kazi ili swala pasina kuwa na wasiwasi. Hambe basi, kumbuka katika servisi yako tuko pamoja. Tutashirikiana bega kwa bega kuhakikisha wauaji tunawakamata. Lakini binti ambaye anaitwa Usha anasema kweli Chikoa anaweza akaua. Lakini Chikoa hawezi akaua ovyo ovyo. Ye mwenye kumbuka mama yake aliuawa na Chikoa. Kwa hiyo anamtetea. Mtaalamu anaambia vipi mama yako wakati anauawa? Alikuwa ameua kwa kusudia au? Aambia acha kukumbusha ambayo amepita. Mzee Tian Long aliingilia liswala. Aambia usikumbushe kabisa mambo ambayo amepita. Haya samani. Lakini cha msingi ni kumtafuta muuaji. Lazima muuaji apatikane. Aambia muuaji atapatikana, tutamtafuta. Aina tabu, tushajua kwamba muuaji nani. Kama ni Chiko tutampata. Wakati wowote ule tutampata. Lakini mzee Shila anasema kumbukeni kwamba katika maamuzi yote ya kiongozi lazima kiongozi kwanza awe amejipanga. Watu wanasema hapana, maamuzi yafanyike sasa hivi. Tala mwambia basi. Sasa inatosha. Kisha akaondoka. Mtaalamu aliondoka. Shifo, mazishi yameshamaliza. Yaani ndio hivyo tena, katika kaburi lake nini wamepanga hapo. Sasa huko town baba ni kizaza. Ndani ya Shangxi kimenuka. Kimenuka baba. Utakaoamini. General Ti Yang Zhuang akiona kikosi chake anaelekea ndani ya parangulwa ni kwa ajili ya kisasi cha mwanaye. Unadhani itakuwaje? Asa mtaalamu naye Shifo anakumbuka, anafananisha maneno aliyoambiwa kwamba Chiko ndo muuaji. Na mzee amekuta wale amepigwa risasi. Akakumbuka Chiko alijitolea yeye kuwa kama beti, na akaambiwa silaha yako ikabidhi, akaikabidhisha upande wa pili. Sasa hiyo bunduki aliipata wapi ya kumzuru yule mzee? Na anakumbuka tena mtaalamu amebadilika. Mtaalamu ana roho mbaya kiasi kile. Mtaalamu kutokana kwamba anampenda sana binti ambaye anaitwa Usha. Yaani yuko tayari kumsaidia Usha kwa hali yoyote. Kwa hiyo alifanya kama kuwasaidia. Yeye unadhani kweli atakuwa ameua? Ndio mtaalamu anatathmini. Anakumbuka hata wakati binti anamwaga,
mume wake ilikuwa katika hali kama hii hapa. Mtaalamu kidogo aling'ang'ania mkono, lakini binti alipotaka kuachia mkono wake ilibidi mtaalamu amwachie na akaondoka huko. Ana furaha lakini ana huzuni moyoni mwake. Sasa mtaalamu ndo kamekaa hapa anafikiria. Eh, baba. Shifeng ah. Shifeng. Ni xiaodeshi. Najua mambo ni magumu sana. Jiu jube. Kama utafikiria peke yako pasi na kuwashirikisha wenzako. Sasa changdalah. Yaba ngushauri kitu kimoja. Kama utaona katika maamuzi yako kuna vitu vinakushinda, unaweza kuwashirikisha wazee. Dia. Eh, baba eh. Shimi yasa. Sasa wazee wa nini tena? Ni sasa shamo. Ambia siku zote watu wazima wanasema kwamba yaododo wazee ni hazina yetu. Jishambia mfashamo. Akupitia wazee kuna wao ambao wamejifunza mambo mengi ambayo ulikuepo wewe huko. Wanaweza akakufundisha na akakujenga. Ubeitwanje. Ambia kitu ambacho ninakushauri kwa sasa, usikurupuke katika maamuzi yako. Ile hujetama. Fikiria nini cha kutenda kabla hujachukua hatua. Nijido. La sivyo unaweza kujutia maamuzi yako. Jichen. Kwa kuwa kuna watu wanaweza kuongea uongo alafu kawachukuliwa naongea ukweli. Mwamimani ni. Ambe lakini baba niache katika haya mambo nifikirie mwenyewe. Ndio hapa nilikuwa na tathmini. Kama chikoa ameuaje. Aliyekuwa alikuwa ana risasi. Tajoko. Sasa kama mtu ana bunduki atakuwa ameuaje. Shifo. Shifo. Na maana kwamba kama Shifo anapuuza maamuzi ya mzee wake ambaye amemlea. Huyu ni baba wa kumlea. Baba mlezi. Haya. Tunakuja ndani ya msitu sasa. Mtaalamu akachiona kumbuka. Kumbuka kati mzee anazurika na yeye akazurika. Se. Alishtuka. Alikuwa kidogo amejibanza hapa. Kausingizi kakamchukua, lakini akawa nakumbuka mambo ambayo yametokea. Se. Mtaalamu alizinduka. Na wauaji ameshawagundua. Kwa hiyo ni rahisi sana kuidentify. Mtaalamu akiwa katika msitu akiwa amejeruhiwa na silaha. Anawaza afanyeje. Huyu ndo mtoto pekee wa general, mtoto wake wa kiume. Chana na mtoto wake wa kike, lakini huyu sasa ndo mtoto wake wa kiume ambaye general anamtegemea sana katika mambo mengi ya kazi za jeshi. Haya. Huko binti ambaye ni usha amekaa akifikiria. Naye akifanya tafakuri, akifikiria kwa makini. Talam alikuja hapa. Sasa mimi ngaje. Anaambia najisikiaje? Shime yori yalo. Sanjinji. Anaambia naona kama nimepoteza tumaini. Kuna shosi. Kwa nini unasema kitu kama hicho? Tumaini gani ambalo umepoteza? Tajua mzee nangu. Ina maana kwamba hauamini tena baba yako katika mikono salama. Kubobo si wa dia de hao. Ameso shida kwamba baba yuko katika mikono salama. Kitu ambacho ninatumai kwamba maisha yake yabadilike siku moja, raia waishi maisha ambayo hayana tafrani. Hujua ba. Mimi najua. Kama hodi. Ni ngumu kufikia malengo kwa siku moja. Lakini ukipanga muda utayafikia. Hakuna ambacho kinashindikana. Nishodwe. Ambaye hata kama itakuwa ni kwa kupanga. Lakini bado kuna ugumu. Ambaye sasa kuna ugumu wapi hapo? Hata. Nalo siku zote pale ambapo unatazama ndipo unapoona. Ambaye ni kweli. Wow. Kitu ambacho mimi nafikiria. Shoshoha. Ni kwamba wao kaishio poka. Tukubaliane na hali ambayo tulionayo. Ambia kivipi? Naume tenjana. Ina maana kwamba tukubaliane na mazingira ambayo tumefikia na kule ambapo tunaelekea. Tutaishi maisha mazuri. Tao tangana hiyo mungu. Tena maisha ambayo yatakuwa yana tafrani. Niyejua. Unajua mtu ambapo wachonsha anakataa kuridhika na kile alichonacho, ndipo inatokea tamaa nyingine ambayo inaweza kumuingiza katika matatizo. Hebu turidhike na hii hali ambayo tumeipata kwa sasa. Japo ni ngumu kusema kwamba hatujakomboa watu wengi, lakini hawa ambao tuko katika mwangaza sasa turidhike na hali hii. Hivi unadhani wanyang'zola kuna siku itafikia kwamba
bendera ikapepea, kukaa kuna amani. Toma aliyakuwa anaona mambo yamebana. Jambo la kusema kwamba bendera ya pepe kwa amani ni jambo ambalo linahitaji muda, kama nilivyokuambia. Ni kama malengo ya taifa ambayo tumejiwekea, sio ya mwaka mmoja au miaka miwili, labda miaka mitatu kuendelea. Lakini katika maisha, siku moja natakiwa uishi na ugundue kwamba maisha yanahitaji kutegemeana. Amia ndio tunategemeana, lakini sasa tunakuwa kama waasi katika taifa letu. Mimi nashangaa. Je, unadhani kutakuja kuwa kuna usawa baadaye? Shifo. Kwa nini tusifanye kitu ambacho kikasaidia watu wote na tukaacha kupoteza maisha ya watu? Amia ni kitu ambacho hakiwezekani sasa hivi. Fikiria kule ndani ya Shangxi. Wanajeshi wamekuwa juu. Waziri wa ulinzi anawapeleka anavyotaka yeye na hakuna anayempinga. Amea ni kweli, labda nitasema katika uamuzi wa kupiga kura tulichagua kiongozi ambaye sio. Lakini kura haiwezi ikawa ni sababu ya sisi kutuingiza katika matatizo. Ambia, sikiliza, wewe sio na hofu ukiwa na mimi. Jiamini na ujisikie huru. Haya, mimi niseme sina la ziada. Hii nafasi ya 34 ndani ya Kigongo kinaitwa The Last Warrior. Eh? Basi usikose mwendelezo baba. Hiyo ndio The Last Warrior Bablai. Tunaishia hapo nafasi ya 34, 35 na kuendelea zinafuata. Na kusi usikose mwendelezo Bablai. Utashuhudia mengi ambayo je kushuhudia. Ni The Last Warrior, Top Man Selector Singano DJ. Nasema sina la ziada. Bye bye.